TV inakuletea A Good Day. Ni filamu yenye hadithi nzuri ya mapenzi iliyoshirikiwa na wasanii kutoka pande zote za ulimwengu inayopatikana katika lugha ya Kibembe to the world. Coming soon. Coming soon. Wakati mwingine mapenzi hayachagui dini, kabila wala umbali. Kijana huyu azikuonesha msimamo mkali. Igwa Good Day. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Stamp Kubwa TZ ili uanze kupata filamu hiyo. Kibembe to the world.